Wakati wa maadhimisho ya siku kuu ya Jamhuri, kwa uchumi wa Kenya sasa ni imara. Wa Kenya kutoka kaunti mbalimbali wanasema hawana pesa mfukoni na kuiomba serikali kupunguza ushuru na kurejesha miradi ambayo itawanasua walala hoi kama kazi kwa vijana. Haya yamejiri huku wataalam wa uchumi wakiitaka serikali kuondoa matumizi yasiyo ya lazima na kupunguza madeni na kuwekeza kwa miradi ambayo itazalisha ajira kwa vijana. Polo Kamao na mengi zaidi. Hotuba ya Rais William Ruto kuwa mfumuko wa bei ya bidhaa umepungua kutoka 9.2% hadi 6.8% na pato la taifa kuongezeka kwa 5.4% imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, baadhi wakisema uwepo wa pesa mfukoni bado ni kitendawili na kuiomba serikali kupunguza ushuru. Tax inayotozwa wananchi inazidi kuongezwa na hii inatuma maisha ikue ngumu, na kwa wakati huu wakati tunafanya kazi sehemu zote, tunafanya kila mahali tunapokwenda kama action aid, wananchi wanaumia na sisi tunafanya na watu ambao wako hali ya chini, katika hali ya chini ya maisha. Huku 84% ya Wakenya wakisema hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kulingana na utafiti wa TIFA uliotolewa hapo jana, Wakenya wanataka miradi muhimu inayomguza mwananchi wa kawaida kama vile kazi kwa vijana kurejeshwa na kuweka pesa kwa mifuko ya mahasla. Na hii serikali unajua ile campaign on the platform ya pesa mfukoni. Pesa hakuna kwa mfuko, mifuko zote zinayoni. Mifuko zimekuwa vichungi. Yaani pesa ikiingia ni matibabu na hata madawa pia haiko. Unaenda mpaka hospitali wewe ndio unalipa dawa. Kiwa watu huko chini mashinani, serikali haijui kama kuna watu wanaumia. So I think mimi nikikuja mali kama hapa, angalau wale watu wezi jiongelelea, nikuje niwaongelele, nikitoa voice yangu kuhusu venye gharama ya maisha iko. Wataalamu wa uchumi wanapendekeza serikali kutochukua madeni zaidi, kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama mafuta ya petroli na vyakula na kukomesha ufisadi. Most of the policies that we are now adopting is to make sure that as the economy grows, that growth actually is felt in the pocket of Kenyans. It's not just GDP figures, but in the pockets. Licha mradi wa nyumba za bei nafuu kusitishwa na koti kutokana na ushuru, Rais Ruto amesema ataendeleza mradi huo liwe liwalo, ambao wanasema ni suluhu kwa ukosefu wa ajira. Apple Kamau, TV 47.